Mwanangu kitu ni sawa mwanangu. Ha. Yana nafukuza mimi kisa juice hapa ifaona ongea kumbe naika mbao kukuma wangu juice tumalta hiyo nafanya hivi. Hata lomba za kijinga wewe. Sasa siku nyingine leo utapata wapi? Staki mimi juice yako tupa. Nakuwa mimi acha mimi acha bana chana mimi kwanza usijue. Na wewe nasikupi tena achana mimi. Kompo hii wala.